Chuo Kikuu cha Taita Taveta. Hati ya utoaji huduma. Ruwaza. Jamii iliyoelimika na kupata mabadiliko katika uendelevu wa maliasili. Azimio. Kuwa chuo kikuu cha utafiti, elimu, ufunzaji na utoaji huduma kwa jamii katika utunzaji wa madini na maliasili nyingine. Kama chuo kikuu, tunakusudia kuheshimu na kuboresha utoaji wa huduma kwa umma. Moja, majibu ya maswali yanayohitajika. Kutoa maelezo sahihi kuhusiana na huduma inayohitajika. Ada, hakuna malipo. Muda, utoaji wa mrejesho wa maombi, malalamiko na maoni. Ana kwa ana ni ndani ya siku moja. Kutumia vifaa vya kielektroniki ni ndani ya siku mbili. Kutumia huduma za posta ni ndani ya siku saba. Pili, majibu ya malalamiko au maoni. Upokeaji wa malalamiko, pongezi au maoni. Ada, hakuna malipo. Muda, kukiri upokeaji ni ndani ya siku moja. Kutolewa kwa majibu ni ndani ya siku saba. Tatu, kujiunga chuoni. Yanayohitajika, utoaji wa nakala za vyeti zilizothibitishwa au karatasi za matokeo. Ada, kwa mujibu wa mwongozo ulioidhinishwa. Muda, kukiri upokeaji ni ndani ya siku moja. Kutolewa kwa majibu ni ndani ya siku saba. Nne, mafunzo na mitihani. Yanayohitajika, ada zote kulipwa kwa ukamilifu, kadi ya mtihani, kitambulisho cha mwanafunzi. Ada, kwa mujibu wa mwongozo wa karo. Muda, wiki nne za kwanza za muhula. Tano, usajili wa kozi. Yanayohitajika, kujaza fomu ya kujiandikisha ya kitengo cha kozi. Ada, kwa mujibu wa mwongozo wa karo. Muda, wiki moja. Sita, utoaji wa matokeo ya mitihani. Yanayohitajika, kukamilishwa kwa muhula. Ada, hakuna malipo. Muda, siku 30 za kazi baada ya kuidhinishwa na seneti ya chuo. Saba, utoaji wa nakala ya kitaaluma. Yanayohitajika, kukamilisha mwaka wa masomo. Ada, hakuna malipo. Muda, siku 90 za kazi baada ya kukamilika kwa mwaka wa masomo na kuidhinishwa na seneti ya chuo. Nane, kesi za kinidhamu. Yanayohitajika, kuwasilisha ipasavyo kesi hizo. Ada, hakuna malipo. Muda, kukamilishwa ndani ya siku 30 za kazi. Tisa, huduma za maktaba. Yanayohitajika, kufika kwa maktaba, marejeleo au maswali. Ada, hakuna malipo kwa wanafunzi waliojisajili na wafanyakazi. Muda, kujisajili ndani ya saa 24. Siku za kazi, saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku. Jumamosi, saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni. 10. Huduma za malazi. Yanayohitajika, kutoa risiti ya malipo ya chumba na ada. Ada, malipo ya ada ya malazi kwa muhula. Shilingi 5,600 kwa wanaojisimamia na shilingi 4,480 wanaofadhiliwa. Muda, siku ya kuripoti chuoni. 11. Kufuzu kwa uzaji na utoaji wa zabuni za mwaka. Yanayohitajika, kupata stakabadhi ya au za zabuni. Kukidhi vigezo vya kisheria jinsi vilivyoelezwa katika stakabadhi ya zabuni. Ada, bila malipo.
muda, majibu ya kufuzu au utoaji wa zabuni za mwaka ni ndani ya siku 30 baada ya zabuni kufunguliwa. 12. Ununuzi wa bidhaa, huduma na kazi kwa idara za ndani. Yanayohitajika: idhinisho la mpango wa ununuzi, idhinisho la nyenzo za ununuzi na fomu ya mahitaji kutoka ofisi husika. Ada bila malipo. Muda: utafutaji wa bei na kufunguliwa ni ndani ya siku 7. Tathmini: kufanya ndani ya siku 15 baada ya kufunguliwa. Utunukiwaji: kufanywa ndani ya siku 30 baada ya kufunguliwa. Taarifa ya tuzo: ndani ya siku 7 baada ya utunukiwaji. 13. Malipo ya wadai. Yanayohitajika: dokezo la uwasilishaji, kuwasilisha ankara na ripoti ya IAC iliyosainiwa. Ada bila malipo. Muda: ndani ya siku 60 baada ya kupokea ankara. Kwa maelezo zaidi, unaweza mfikia mkuu wa chuo, Chuo Kikuu cha Taita Taveta, sanduku la posta 635-80-300 Voi, nambari ya simu 2081466 73, barua pepe vc@ttu.ac.ke, tovuti www.ttu.ac.ke. Huduma bora si bahati yako, huduma bora ni haki yako.